Na ukishajua kwamba Mungu ndio msaada wako ambao sasa unaweza ukakusaidia hata mahali ambapo wanadamu hawezi kusaidia. Sasa mahusiano yako na Mungu ndio kitu unatakiwa kutunza kuliko kitu kingine chochote. Hutakiwi kupigania na kupambania sana mahusiano na watu kama unavyopambania na kupigania mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu kuna mahali wanadamu wanaweza kukuacha. Kuna mahali wanadamu mkono wao unaweza usifike. Lakini Jehova anasema mkono wangu sio mfupi hata ushindwe kuwaokoa. Mahali ambapo mikono ya wanadamu haiwezi kufika, mkono wa Jehova unafika. Mahali ambapo uwezo wa mwanadamu hauwezi kufika, uwezo wa Mungu unafika. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo nisiloliweza? Anaweza mambo yote. Anajua mambo yote. Anaweza kufika mahali popote. Haleluya. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ana sana na mahusiano ya watu na mahusiano mengine na watu wengine yanakukosanisha na Mungu, ni afadhali kutunza mahusiano yako na Mungu. Ni afadhali kung'ang'ania msalaba. Ni afadhali kung'ang'ania jina na damu ya Yesu. Ni afadhali kung'ang'ania neno. Ni afadhali kumng'ang'ania Roho Mtakatifu. Kwa sababu hao ndio wanaoweza kwenda na wewe mahali ambapo huwezi kwenda na huwezi kufikishwa na wanadamu.